Na huyu mtu mnaona akitembea kila pahali, akitembea huyu Ruto, mnaweza kuuliza, anasema kazi yake hakuijua ni kazi gani. Yeye kama assistant wa President Uhuru Kenyatta aliambiwa angalia mambo ya mahospitali. Alifanya chochote? Anaanza kutembea, hata mpaka Uhuru akamwambia, wewe ni mtu wa kutangatanga. Yule aliitwa mtu wa kutangatanga si mwingine, ni Jesus. Alisema shetani, wewe ni mtu wa kutangatanga. Na unajua anatangatanga akitafuta ardhi na mali yenu. Ukiangalia kutoka kule, ya najua akitembea na ndege, anasema hapa ndio nataka kuchukua. Mimi kama Cosmo baby, Cosmo ndani ndani. Mimi ninapenda na naheshimu wanawake kabisa, ulimwengu mzima. Ninaheshimu wanawake kabisa. Na napenda wanawake kabisa ulimwengu mzima. Wacha niweke record straight kama kawaida. Mama Ngilu ameingia siasa. Lakini peana rais wetu Ruto heshima yake. Hii matusi ya kila siku. Wewe ni governor umekuwa broga. Waache siasa uingie ukae broga. Matusi kila mara kwa rais wetu Ruto. Na vile nimesema, mimi naheshimu wa mama kabisa. Ninaheshimu Rachel Ruto kabisa. A prayerful woman. Ninaheshimu Bishop Dorcas Gachagua kabisa. A prayerful woman. Ninaheshimu bibi yangu Wambui. A prayerful woman. Kabisa, ninaheshimu wote. Lakini Mama Ngilu, wewe tunakuchua. Mama Ngilu, ukiwa CS wa machi, match house. Ulichoma files, finance section. Ukachoma files sababu ya wizi. Tunakuchua. Haujabadilika, ni yule yule tu, Mama Ngilu. Mama Ngilu, ukiwa Kitui, ukafanya the same thing, ukachoma files, ukachoma nyumba, finance section. Ni yule yule, hujabadilika tabia. Mama Ngilu, tunachua maneno yako. Wakati mwingine wewe Mama Ngilu, ulishikwa nyuma ya gari, ukifanya mapesi na kichana driver yako. Haujabadilika. Mama Ngilu ni yule yule, anarara na vijana vidogo. Umewaribu mgongo ya vijana vidogo. Mama shosho kama wewe. Mtu ukienda, kichana ukienda na shosho, siku kidogo kichana anachikunja mgongo, anakuwa kama mzee. Na ni mtoto mdogo sababu ya kuharibiwa. Tunajua tabia yako, lazima waje hiyo tabia. Hii Kitui, Ruto atashinda Kitui. Kalonzo Musyoka atavuti kura. Hayuko kwa debe. Wewe mwenyewe utashindwa mapema kabisa. Uwezi chaguliwa tena. Au uwezi rudi. Hata sidhani kama uliweka makaratasi yako sababu uliogopa. Heshimu Ruto, rais wetu. Ndio pewe heshima. Ukifanya hivyo, hata mimi Cosmo nitakupea heshima. Ruto ndiye atakuwa rais wetu. Aye Cosmo, keep chumba Choy. I approve this message 100%. Thank you.